kikonto kabisa, hiyo imepikwa na kupakuliwa moja kwa moja na Salim Ali ambaye amekwambia goodbye. Hapa katika goodbye waliingia Robert Matano kabisa hapa akiwa amekipanga panga kikosi chake akihitaji alama tatu muhimu, na bila shaka amesema safu ya katikati ikiwa ina Mieno, Otieno, Onyango, Masharia na Marita, Ocheng akiwa mbele, imekataa kata kumpa ushindi hapa. Naye John Amboko ambaye amechukua mikoba kutoka kwa Sanjini aliyekwenda kwao Bosnia baada ya kandarasi yake kuisha, akipanga panga Agesa Odera, Kepkiroi wakiwa mbele kabisa, naye Ouma akicheza nyuma yao. Wakati huo huo wakaingia hapa taratibu kabisa mtanange mzito wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya, raundi ya 29, mechi babu kubwa, mechi ambayo kiukweli inapigwa siku hii ya Ijumaa. Peter kama kuwa weru akaashiria ianze, na bila shaka hapa wakaanza kwa uzuri kabisa. Kapteni mwenyewe hapa ambaye ni Eugene Asike amechukua mikoba rasmi kutoka kwake Hashim Sempala ambaye aliondoka klabuni baada ya mkataba wake kuisha, akawa yeye ndio kinara wa mtanange huu mzima. Njunge naye akasimama tisti kabisa ndani ya himaya yake ya kujidai, wakati huo akijaribu kuingia kwa uzuri kabisa. Marita Brian kaleta kitu kizuri, Masharia akajaribu kuingia, lakini bila shaka alikuwa yuko wima na macho tena. Njunge akakataa kata na hapa alikuwa meinawa ngoma hii Humphrey Mieno, lakini bila shaka ikawa ndio hivyo. Marita Brian huyu mchezaji wa zamani wa AFC Leopards wakaingia hapa kwa uzuri, ni Nairobi City Stars akapaisha ngoma ile juu. Elvis Nur ikawa kombe na kwenda nje kabisa katika heka heka ya kuhakikisha kwamba eneo lake linasimama tisti kabisa. Kipkiroi huyu moja kati ya washambulizi wa safu ya mbele ya Nairobi City Stars akitokea Gor Mahia kuja hapa kukipiga dhidi ya Nairobi City Stars, akaachia dude zuri kabisa, ngoma ile malengo mazuri, lakini sentimita kadhaa komeka kwenda nje kabisa. Kipkiroi hakuamini kwamba haikujaja ndani, wakaanza tena kusaka saka, na bila shaka kaondosha tena kama kawaida yake Muvu ya Kure Emery, kipa huyo kutoka taifa la Rwanda, mchezaji wa zamani wa AS Kigali, mzao wa miaka 28 kutoka kule maeneo ya Paulo Kagame, leo hii analinda ngome ya Tusker nyumbani mwa Rais Uhuru Kenyatta. Akamwambia Mwenyezi Mungu asante sana, kipindi cha kwanza kimetamatika, sasa tena nipe nguvu nipambane katika kipindi cha pili. Na katika kipindi cha pili City Stars na hapa ndipo waliingia kujituma zaidi, ngome kaletwa ndefu, akafanya masihara mabaya hapa, Odera kaweka kitu ndani kabisa na kuiweka ngoma ile ndani ya jezi yake. Alifanya mawasiliano duni kabisa Ambunya Eric kwa mlinda mlango wake Emery, Odera kaweka kile kitu ndani na kachukua mpira kaweka ndani ya jezi yake. Na mara nyingi kiwa hivi huenda mkewe ni mjamzito, ndo dalili nzuri hiyo ya kuweka mpira ndani ya jezi eh, ndo starehe. Mawasiliano duni kabisa hapa Ambunya na Mvu ya Kure Emery kumpigia pasi ya nyuma hapa, lakini tayari Ezekiel Odera mchezaji wa zamani wa AFC Leopards, mchezaji wa zamani wa KCB, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia akaweka ngoma ndani hapa. Mkewe ana mimba labda. Tena wakaja kujituma zaidi Tusker FC katika heka heka ya kusaka saka bao. Bahati ikawa kidogo haiko kwao. Anthony Muki Kimani huyu aliwahi kuadhibu katika ile mechi ya mkondo wa kwanza, akafunga mabao mawili ya kipindi cha kwanza, lakini wakarejea katika kipindi cha pili wakayafuta Tusker yote. Akaingia Kipkiroi akaweka kitu kizuri, akaondosha tena ngoma ile akaitema huyo mlinda mlango wao Emery. Kipkiroi hakuamini kwamba akijajaja ndani ya nyavu zake Emery, kameachia dude safi kabisa, lakini kazi nzito ilipigwa na huyu mchezaji nambari tatu Wandera Hilary nguvu mpya, akaona ameitoa Emery naye akaiondosha kabisa kwenye eneo lao la kujidai, ngoma ikajaa janje hapa. Wangetoa ndani mara ya pili, wamshukuru sana kijana Wandera Hilary nguvu mpya aliyeingia hapa, na kuingia kwake bila shaka kulikuwa na matunda mazuri. Wakajaribu tena kubisha bisha, Doko na Mando akapanda, ikaletwa kwa uzuri tena mara hii, nafasi kama hii akaipaisha, kagonga mwamba tena mara hii. Mashallah. Christopher Onyango akaweka dude zito kabisa, ikakula chuma ule mtamba apanya
kijana huyo Ocheng Christophe Nyango kumradhi, ndo ikawa ndivyo sivyo. Hapa angehitaji maarifa, tuna akili na utulivu na kuweka kitu ndani, lakini akatumia nguvu nyingi kabisa na kuharibu shughuli iloletwa na Loko na Manda. Kumempigia pasi safi kabisa hapa katika heka heka ya kutaka kusawazisha na hata kuendea bao la ushindi. Peter Waweru Kamako, muhadhiri wa chuo cha JKUAT, akahitimisha shughuli hii. Jonah Mboko akafurahi, akatabasamu, akaandika ushindi muhimu naye hapa. Akawa ndio hivyo sivyo. Kwa Tusker wana wasiwasi sasa, lakini wanashukuru Mungu kwa Posta Rangers kuwa kaba KCB. Ikawa imetamatika hapa ndani ya uwanja wa Ruaraka. Full time score, Tusker FC 0 Nairobi City Stars 1. Tusker bado ngali kileleni, anafuatwa na KCB ambaye imefungwa mawili kwa 0 na Posta Rangers.